Learn Swahili with basic sentences. Lesson 1. This is as a way to practice Swahili, a Bantu language spoken in East Africa, and compared with English sentences as a counterpart. Hamjamboni, marafiki. Hamjamboni, marafiki. How are you, friends? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Where are you going? Nina dadambili. Nina dadambili. I have two sisters. Nafurahi kukutana nawe. Nafurahi kukutana nawe. Nice to meet you. Matunda haya yananukia vizuri. Matunda haya yananukia vizuri. These fruits smell good. Ninawasha televisheni. Niliwasha televisheni. I turn on the TV. Leo nataka kufanya mazoezi Kiswahili. Leo nataka kufanya mazoezi Kiswahili. Today I want to practice Swahili. Ninaangalia televisheni. Ninaangalia televisheni. I'm watching TV. Baadaye wiki mitatu naweza kuongea Kiswahili kidogo. Baadaye wiki mitatu naweza kuongea Kiswahili kidogo. Can I speak a little Swahili after 3 weeks? Wakulima walinunua machungwa mengi sokoni. Wakulima walinunua machungwa mengi sokoni. The farmers bought many oranges in the market. Msichana huyu ana miaka 35. Msichana huyu ana miaka 35. This girl is 35 years old. Kaka yangu alitembelea pwani za Unguja mara nyingi. Kaka yangu alitembea pwani za Unguja mara nyingi. My elder brother visited the Zanzibar beaches many times.